Praise God. Praise God once more. Kwa majina ni Joyce Wanjiru. Ano elimu. Tayari kwa kalilia shairi lenye mada. Pongezi wazazi wetu. Pongezi tatolea wazazi wote nchini ambao mejitolea kuwajali watoto. Mewalea watoto kwa njia za kiungu. Mewapa elimu na kila watakacho. Bwana Yesu abariki enyi wazazi wetu. Mashirika mbalimbali ambao mejitolea kuwatunza watoto wazururao mitaani. Kazi yenu njema Bwana atawalipa. Bwana Yesu abariki enyi wazazi wetu. Hata tu binafsi wanawapenda watoto, wamejitoa kabisa kuwajali watoto. Watoto tunaomba Bwana wainue. Bwana Yesu abariki enyi wazazi wetu. Asanteni.